Ikiwa ni mara baada ya kushuhudia mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba kuwa na uhaba mkubwa sana wa kuweza kumfahamu kocha wao mkuu ambaye atakayeweza kuvaa viatu alivyoweza kuviacha Pablo Franco Maltini mwenye uraia wa pale nchini Hispania. Ni miongoni mwa kocha ambaye tumeweza kushuhudia ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini ndipo hapo tumeweza kushuhudia alipoweza kufikia makubaliano ya kuweza kuachana na klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kuvunjiwa mkataba wake. Basi Simba Sports Club hivi sasa majukumu yake mara baada ya kuweza kushuhudia walipoweza kuyaelekeza kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kocha mpya kabisa ambaye atakayeweza kuwa na vigezo vyote vile ambavyo wanavyovihitaji, lakini pia vigezo si haba, lakini wanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wanahitaji kuweza kuyafikia. Na taarifa rasmi ni kuhusiana na kocha mpya kabisa wa klabu ya soka ya Simba. Huyu kocha bwana tuseme ya kwamba wasifu wake umekuwa ni mkuu kubwa sana, na huyu ni kocha kutokea pale nchini Ghana anayefahamika kwa jina la Jamesi Kwesi Appiah. Ni miongoni mwa kocha tumeweza kushuhudia ameweza kupitia kwenye vilabu mbali mbali, lakini pia ameweza kuifundisha timu ya taifa ya Ghana, na hii basi hadi sasa tuseme ya kwamba ni moja kati ya kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kutokana na wasifu wake, lakini pia kutokana na uwezo wake, hata pia umri wake ukiwa unaruhusu kutokana na jinsi ambavyo tumeweza kushuhudia amekuwa na wasifu huo ambao ukiwa unamuelekeza kabisa kwamba anastahili kuitwa kocha wa viwango vya hali ya juu. Lakini kwa taarifa rasmi hadi hivi sasa zinasema kama hivi: klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kushuhudia klabu ya soka Simba kuweza kupitia magumu ya kutoweza kuwa na kocha mkuu rasmi, sasa klabu ya soka Simba imeweza kuthibitisha kuwa kocha wao mkuu ambaye anayelithi mikoba ya Pablo Franco Maltini ni Jamesi Kwesi Appiah kutokea pale nchini Ghana. Imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba imeweza kufikia makubaliano na kocha huyo, lakini kocha huyo hadi hivi sasa tumeweza kushuhudia akiwa amezaliwa mnamo tarehe 30 Juni 1960, na huku ni moja kati ya kocha ambaye anafahamika kwa jina la Kwesi Appiah kutokea pale nchini Ghana. Lakini kocha huyo ameweza kutokea kwenye klabu ya Kinpon Football Academy ambayo ni moja kati ya timu ambayo tumeweza kushuhudia ikiwa ina umri wa miaka takribani ya ama under 23. Na hii basi kocha huyo James Kwesi Appiah ni miongoni mwa kocha ambaye viwango vyake vimekuwa vya juu sana, na huko tukishuhudia kwa timu ambazo alizowahi kuzifundisha tukianzia kwa mwaka 1983 mpaka 1982 mpaka 1983 ameweza kuifundisha klabu ya Prestea Mine Stars, na huku 1983 mpaka 93 ameweza kuifundisha Asante Kotoko, lakini huku pia ameweza kuwahi kuifundisha timu ya taifa ya Ghana mnamo mwaka 1982 mpaka 1992, lakini timu ambazo alizowahi pia kuzimeneji, yani kwamba kuwa kocha mkuu mnamo mwaka 1992 mpaka 1995 ameweza kuifundisha Asante Kotoko ya hapa hapo nchini Ghana, lakini 1995 pia mpaka 96 Asante Kotoko na ameweza kuitumikia hiyo hiyo timu, na huku tulishuhudia ambapo ilipoweza kufikia mwaka 2007 mpaka 2012 ambapo aliweza kuwa Ghana asistanti, na 2011 aliweza kuifundisha timu ya taifa ya Ghana under 23, lakini pia 2012 mpaka 2014 ameweza kuifundisha Ghana, lakini 2014 mpaka 2017 Al Khartoum. Na hii basi hiyo ni moja kati ya timu ambapo tumeweza kushuhudia 2014 mpaka msimu 2017, lakini 17 mpaka 20 kocha huyo ameweza kuwa katika mikono salama ya timu ya taifa ya Ghana. Na basi moja kwa moja hizo ndio wasifu zake ambazo kwa timu alizowahi kuzifundisha kwa ufupi zaidi, lakini tuseme kwamba ni moja kati ya kocha ambaye amekuwa na wasifu mkubwa sana, lakini position yake alishawahi kuchezea kama vile ni beki wa kushoto kwenye kipindi hicho alichokuwa anachezea timu yake husika. Na basi hiyo ni taarifa fupi sana kuhusiana na kocha mpya kabisa wa klabu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Jamesi Kwesi Appiah kutoka pale nchini Ghana. Nini hasa maoni yako? Lakini tuseme kwamba ni moja kati ya kocha ambaye huenda atakuja kuipatia mafanikio na mabadiliko ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba. Basi kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani, na hadi hivi sasa kwamba kocha huyo James Kwesi Appiah atatambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.